rais wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta nafasi ya kulainisha uhusiano baina ya Kenya na Tanzania. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa na shida. Pengine watu wengine wa Kenya, wa Tanzania hawezi wakaelewa, lakini tofauti zetu hizi nchi mbili unaenda mbali kinyuma, huko nyuma baada ya uhuru. Nakumbuka kwamba 1967 tulitengeneza East African Community. Miaka 10 baadaye ilivunjiliwa mbali, ambapo Mwalimu Nyerere aliamua kufunga mpaka baina ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tumekuwa na shida. Utakumbuka kuna wakati fulani ambapo Watanzania waliamua kuchoma vifaranga ambavyo vilikuwa zaidi ya 10,000. Kuna wakati ambapo pia chini ya uongozi wa Magufuli waliamua kujaribu kuuza ng'ombe za Wakenya ambazo zilikuwa zimevuka mpaka kuingia Tanzania. Kwa hivyo tumekuwa na shida hapa na pale. Ukiangalia ule uhusiano tuko nao na Uganda ukilinganisha na Tanzania, kuna tofauti. Na Watanzania kwa mtazamo wangu hawana heshima kubwa kwa Wakenya, kwa sababu kuna tofauti ya kitabia, na hii tabia inatokana na zile sera ambazo tunafuata. Katika wakati wa uhuru, Kenyatta aliamua sisi sasa tutakuwa wezi, capitalists. Okay, wezi si capitalists, lakini kuna ile ule hilo neno kidogo nitalikataa. Sawa, asante. Lakini tulifuata mkono ambao ni tofauti na Tanzania, tukakuwa capitalists, wale wakakuwa socialists. Kwa hivyo kuna ile tabia ambayo Wakenya wako nayo ambayo Watanzania wapendi sana. Kwa hivyo suluhu kidogo naona anatupatia fursa chini ya uongozi wa Uhuru kujaribu kulainisha uhusiano baina ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo na huyu mama hajajipata katika uongozi wa Tanzania kwa accident. Kwa kufanywa makamu wa rais wa Magufuli, walimtazama kwa undani wakaondoa kwamba anatii sheria na sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tusitegemee kwamba makubwa yatotokana na hii safari kama Wakenya watabadilisha mtazamo wao. Na ukiangalia zile data za biashara kati ya Tanzania na Kenya, Tanzania imekuwa ikifanya bidii sana. Wametukaribia sana. Ukiangalia pengine uende nyuma hadi mwaka 2013, uangalie kila mwaka hadi around mwaka 2013, uangalie kila mwaka hadi around mwaka 2020. Wametukaribia sana. Kwa hivyo kiuchumi waendelea kuimarika, na kumaanisha kwamba wao ndio wanaimarika zaidi kuliko Kenya. Kwa hivyo sisi ndio tunawahitaji kwenda mbele. Naam, mheshimiwa, kuna jambo ambalo umelitaja kuhusiana na kwamba kutoka wakati ambapo mataifa haya mawili yalipata uhuru kulikuwa na tofauti ya sera za kiuchumi. Katika taifa la Kenya tulikuwa na ule mtazamo wa capitalism. Katika taifa la Tanzania kulikuwa na ile socialism. Kwa hivyo Kenya wakati huo ilikuwa inaonekana kuimarika zaidi kiuchumi kilinganishwa na Tanzania. Lakini sasa ni kana kwamba mambo yanabadilika. Je, hizo tofauti ndio zimechangia kule kutoaminiana kati ya mataifa haya mawili? Kwanza nichukue fursa hii kurekebisha kidogo maneno ambayo amesema ndugu yangu hapa. Kwamba Watanzania hawana heshima na Wakenya. Si kweli. Watanzania wanatupenda sana sisi Wakenya. Wewe Mkenya ukifika Tanzania, natumaini kwamba umewaifika. Ni kweli. Unafurahi sana kukaribishwa sana. Wananchi wa Tanzania wanawapenda Wakenya. Kuna mapenzi kubwa kati ya Wakenya na Watanzania kama wananchi, ambayo kwa kweli hata si ya kawaida. Maana unajua lugha ni kitu ambayo ni ya muhimu sana. Mkenya akifika Tanzania, bali inakuwa na lahaja zake za kidogo kidogo za kishida hapa na pale, lakini mara nyingi tunawasiliana moja kwa moja kilugha na Watanzania. Na hivyo imetufanya sisi kuwa marafiki wa karibu sana kwa Watanzania kuliko marafiki wengine wote duniani. Lakini mnavyosema, kuna sera za siku za zamani na kuna dunia ilivyo leo. Tanzania ya leo sio Tanzania ya zamani ya ujamaa. Kama kuna nchi ambaye sasa imechukua ama imeikabidhi vizuri tu sera za kibiashara za ile ambayo unaita sasa capitalism, ambayo unaita hivyo, ni Tanzania sasa imeanza kuchukua stage imeanza kuingia katika katikati ya maneno. Yaani niseme hivi, katika mheshimiwa Julius Nyerere, matamshi yake yapo mpaka wa leo. Amesema tu hakuna nchi ya East Africa ambayo itaweza kuishi peke yake pasina kuwa na urafiki na majirani zetu hapo. Sera za ujamaa
ilikuwa ni that socialism was a political, ilikuwa ya kisiasa za wale wazungu wa zamani ambao walipokuwa. Alipokuwa akiondoka Mheshimiwa Mwalimu Julius Nyerere, alikuwa tayari amewaambia Watanzania, nendeni mkafanye biashara, amkeni mkafanye biashara na kazi, na hii sera zimekuwa zikienda.